juki yasema napaka kufanya hivi na hivi ifanyikangi. Kweli eh? So unaacha alafu itafanyika tu wenyewe. Ndio ikifanyika utaambia mseni nilikuwa napaka kufanya hiki. Inakuaje jioni nyingine njema niita Eric Mukabwa. Karibuni kwenye Eric Mukabwa jioni nyingine na leo tumekuwa hapa town hapa kule pita zetu. Kaona rafiki yetu jamaa yetu wa nguvu sana Mr. Nduru man. Na nikamuita tupige piga story hapa. Inakuaje bro? Niko fit bro. Nashukuru anza kukuona bana. Ndio hiyo sasa. Ni sahi like 3 weeks kutoka na wewe mahali na ukasepa tu na leo sijui ni Mungu amefanya tukutane leo au inakuaje. Yes, tumepatana. Sasa ni kitu tu ulinipigia simu nikuje. Mzee. Hizi vitu zinakuwa zimepangwa tu. Kitu kaisha hii happen. Aje. Ati umepita, unapita alafu kupatana na mtu mkakaa chini mkaanza story. Huwa ina happen. Ina happen ingi sometimes. Huu mse mmepatana naye akakuita mkakaa naye chini mkabonga. Huwa ina happen. Ni live. Mwisho nilikuwa na wewe kafikia unafanya job fulani. Na vile nilikuwa naona unatembea hauna stress ni kama tunatoka kazi ama namna gani? Ama umeanza kupiga nduru ni kama kazi sasa? Azee, mimi nimetoka job. Delivery tu nimetoka hapa Parklands. Ushapiga kazi. Kupeleka mzigo hapo Parklands. Nikapelekea Muhindi tukasumbuana naye kama kawaida. Ndio kuna hizi stress mingi za kupiga kelele. Nimetoka kumpelekea mzigo lakini ndo nikapita njia ya Kipande ndo tukapatana. Bidiki pao, kibao, inaweza kibao, bidiki pao. Lazima upige bidii, hakuna kitu inakuja raisi. Tukizungumza kuhusu kazi yako ya labda tunaweza jita kazi piga nduru kwa sababu imefanya kwa limelight umejulikana, watu wamekujua. Na bado saa hii hujakuwa na kiburi, bado una focus na Muhindi. Unaweza ambiaje youth? Kwanza tukianza tu. Hapo unajua maisha ni kujituma, unafanya job, hakuna job. Hakunanga kitu na kamengi easy. Unapiga job yote unapata kama uko jobless. Najua kama wewe ni mseki, everything is easy for you, unaweza chagua kazi. But kama vitu haziendi fit unafanya kazi yoyo. So youth unafanya tu job yote. Najua ukikona ile mentality unaweza fanya job yote, uweze fikiria kuibia mtu jasho yake, unaona? Hiyo ndio kitu naweza ambia mzee. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna youth wakati ametoa kwa mfano wimbo moja ama comedy moja ama amefanya interview moja ikapick, anakuwa fast sana kukuit kazi ama kuresign. Na wewe labda unachukua hiyo maamuzi, labda tunaweza sema kwa hii kitu unafanya saa hii kujulikana na maskari na waheshimiwa wamekujua, media kubwa kubwa zimekujua, na bado unang'ang'ana na Muhindi, unaweza sema like hiyo pesa ni pesa unapata na hiyo unapata bado ni kidogo itoshi, ama unaona tu unafanya kitu unapenda bado hii ni kitu unapenda lazima zote ufanye? Hakuna pesa itoshangi. Unye ni prezo, kwao wako na pesa, mali mingi, lakini bado si ni prezo analipwa per month. So itoshi, kama ingekuwa inatosha angesema hiyo pesa analipwa per month, wapate wazee wanaishi Kibera. But kwake hiyo du bado itoshi, ndio itoshangi, haitawahi tosha. So but una balance, una du hapa na hapa. Unaona ukai idol unacheki unakuwa creative unacheki uwezi ukijua hiyo job mimi na delivery as long as iko na challenges mob naipenda unanielewa juu unapata kwenda hii place jaienda hii place sasa mimi najua Nairobi karibu yote jo hiyo job ya delivery unaona na bado unafanya hii kazi nyingine nasika kazi nyingine ni for fun tu lakini unapata kuna sewa unapenda kitu unado wana appreciate hivyo ndio inakuanga. Tukizungumzia mambo ya kazi na mambo ya talent kuna wakati mtu una grow unasikia mimi nataka ni grow ni kuwe mwalimu, mwingine anasema polisi, mwingine daktari. Labda wewe before ujue labda unaenda kwa Muhindi ama ufanye kitu unafanya saa hii, kuna hapo nyuma ulitamani kuwa mtu fulani, labda ile career yako labda ilikuwa ni gani? Hai, mimi mtu tangu nikuwe mtu hii, me it's all about football man. Mimi sijui kucheza ball sana, najua kuna ile kitu unajua kucheza ball sana, ningetamani najua kani kitu kingekuwa na mbinga Mungu nataka nianze kucheza ball leo. But Mungu kwa amepanga. But mimi najua kuona ball. Naona kama analyst wa ball, kama kuna political analyst, kuna football analyst. So mimi napenda football. Mimi nikikuwa cup for example high school, nilikuwa najua nataka kuwa analyst wa ball. Unaona? Hiyo ndio kitu nakonga, hiyo ndio dream naweza sema dream yangu kubwa. Na sasa hii labda tu tukimalizia watu kazi yuko unafanya kwa Muhindi sisi hatuijui. Hiyo si kazi ya Muhindi. Ile umesema deliveries. Tukianza umesema ngangana na Muhindi. Nimetumwa kwa Muhindi. Delivery. Naweza kutoka kwa Mjaluo. So huyo alikuwa Muhindi. Hata kwangu. Hata kwako sababu ni Muhindi. So tukizungumzia hiyo tunaweza sema saa hii
juu usha kujua kwa media and all that. Sasa hii kuna kitu yote unapanga like ikuwe kama ni brand ambayo tukijua kama mtu anataka kufanya kitu anajua ah Nduru maana kwa pale anaweza kufanyia hivi na hivi na hivi. Kuna mpango yote labda tukimalizia. Mpango lazima zikuwe. Mm-hmm. But mpango zingine unajua unafaa unanyamaza kwanza. Mhm. Ndio uzifanye ndio ikuwe waone. Najua ukipanga watu wakishajua unapanga kitu fulani. Mm-hmm. Kuna mzee hizi penda hiyo mpango. So hizo mpango unaganga chini ya maji kwanza. Juu kiasema napanga kufanya hivi na hivi ifanyikangi. Kweli eh. So unaacha alafu itafanyika tu wenyewe. Ndio ikifanyika utaambia mzee nilikuwa napanga kufanya hiki kitu. Na nimeipangia kwa muda fulani. Lakini siwezi kusema nataka kwa ah itaifanyika man. Uwezi tu. Kweli. Ukiseta alarm uamke saa 9 utaamka hiyo saa 9. Hautaamka. Najua ile kile kimefanya sisi tukuita hapa na tukana naye hapa. Tumekujua kama mtu wa Nduru. Na mjia tuwezi maliza hii kitu kama tuchakusikia. Hatujasikia haka kitu. Hata kama ni kamoja tu kwa sababu mazingira labda. Na wewe si mtu like wewe ni ati mwanafunzi, wewe ni mwalimu kwa hii kitu. Wewe ndio umetufundisha hii kitu inawezekana. Kitu na hizi zitakuuliza unaweza sema. Alafu tumalize na hiyo session. Kitu gani? Labda kuna kitu na hizi sijakuuliza. Amini uko tu poa. Uko tu poa. Eh. Labda tunaweza maliza na ile na hiyo kitu. So hapa tuko kwa hoteli utafukuzwa. Hapa tuko kwa hoteli maana utafukuzwa. Utaiambia ukule hapa tena. Utakutana njaa itabidi umepanda hadi huko juu hadi university kula smoky. Na mama yai. Huyu jamaa anapiganga Nduru. Naivas, Quickmart, Sokoni, town katikati kwa polisi. Lakini hapa anasema hata hapa ni place ya kukula man. Utastua tumbo man. Usiku umeenda haja kubwa. So amesema la tupigi Nduru lakini najua mali ndatoa Nduru yake then tuipeni pale. So uko sawa? Niko fiti. La hope hakuna kitu nimeacha nje nasema huyu jamaa amenikatizia nini. Si hapa si kanisa man. Kweli eh? Hadi tulikuwa ni ushuhuda. Alitoa ushuhuda. Okay mimi nafurahi manzee kwa kuhumble nimekuita ukipita nikakuja tumepiga story. Natumai pia next time tutapata nafasi nzuri na pia nafasi ma place nzuri ndio tufanyie hiyo kitu. Kweli. Mafans wasikie Nduru yako kukwetu au sio? Kweli. Tumekuwa na Nduru man, 𝐄𝐭𝐲 MUKABWA. Subscribe, comment, share. Bye bye.